Mandugu na madada, leo tumeamua tujitambue, yani kujitambua ka ndugu, kujitambua ka dada. So, kwenye kuchapia na leo, ndugu, dada, nikuulize, ishaifika mahali, yani umeona ndugu, beshte yako, ama dada, rafiki yako, amesukuma mistari kwa ukrash wako. Mimi ni mkrashi yanga sana. Ukona enyewe au ndugu ndo ya deserve hii prize. Si wewe. Si wewe. Yani wewe ufai kuchukua hii crush yako. Ni ndugu. So inabidi tu kama wewe ndugu ama wewe dada unawe tu mikono uambie best yangu tufanye hivi. Kuta crush, kuta impact. Inafaa kwanza nafaa kupea pick up lines za kumfikia. Uwe najua advantages na disadvantages zake. Sasa blanda ni crush wako pia amekutambua. Ataki ndugu na dada. Ushajikuta kwa situation kaa hiyo. Yaani mpaka unaanza kujichomea ndio usaidie ndugu, ndio usaidie dada. Lakini crush anakutambua sana. Yaani hata ukichoma hizo nikao unajipea nguvu. Amekataa kufikia ndugu, amekataa kufikia dada. Ndugu dada, sijui kama nimekuchanganisha. But kama ushajipata kwa situation kama hiyo ama hujawahi jipata kwa situation kama hiyo, ndugu dada, fanya hivi. Nipe comment zako. Yaani toa tu comment, share tu kitu yote venye ulijipata, hujajipata. Wewe kama hujajipata pia sijui hata utasema nini. Sema tu kitu yoyote hapo chini, comment. Si ndio ndugu? Dada, tuchapiane hivyo tu, tusonge tukisonga.